wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebuna mambo vipi mdau wa soka, asante kwa mbese alamesha subscribe, lakini pia kwa mbe bado hujiafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundisha kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo poziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, tunafahamu klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni wapo pale nchini Tunisia kujiandaa na mchezo ambao utachezwa tarehe 12 hapa na izungumzia klabu ya Monaco. Bwana, hii ni klabu ambayo inafanya vizuri sana pale nchini Tunisia. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans walikuwa na mchezo wa kirafiki, na naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans wameweza kuishishia Heritage FC kipigo kizito baada ya kuibuka washindi wa goli 7 kwa bila. Na magoli haya kipindi cha kwanza, Stefan Ziski raia kutokea pale nchini Burkina Faso ambaye aliwahi kutumikia klabu ya ASEC Mimosa pale nchini Ivory Coast, siku ya leo ameweza kufunga hat-trick mabao matatu. Kipindi cha kwanza ameweza kufunga bao moja, lakini pia kipindi cha pili ameweza kufunga mabao mawili. Lakini pia raia kutokea pale nchini Zambia hapa na mzungumzia Kennedy Musonda, na yeye ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Power Dynamo, sasa siku ya leo bwana naweza nikasema ameweza kufanya mambo makubwa sana, kupata ushindi wa mabao mawili lakini pia kutoa assist 4. Victor Kalala Maele siku ya leo bwana ameweza kufunga mabao mawili, raia huyu kutokea pale nchini Kongo ambaye aliwahi kutumikia klabu ya AS Vita na leo yupo ndani ya uzi wa Dar es Salaam ya Africans. Bwana, mimi nikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.